Sinona hata kauza ina meta meta. You used to be at the partnership. Ulikuwa na ulikuwa partnership. Sasa unaongea na kani ndugu yangu. Sasa I wonder wewe ukisema unataka kusaidia mwanaume, unamsaidia. Do you have anything between your ears? Katikati ya masikio yako is there anything? Nyaputo sasa. Usione ati ni vibaya. Wewe ni pesa yangu. Now you're talking party. You are talking party. Unaweza kuongea ni kama mtu ambaye. Unajua She never think. I'm the only person who will tell you the truth. Hey. Between your ears. Unataka kuniambia sifikiri? Hiyo kukuambia hiyo yote tusaidie huyu msee sifikiri. Hii ni akili ya sana. Si yeye ndiye amekuwekea kasi. Ni amekuwekea kila kitu, amekuletea pesa. Because between your ears. Katikati ya hii masikio mbili ako ni vacuum. It's a very big vacuum. You know, let me give you an example. You're my friend, you're my brother. Let me talk. Lakini all the same, you're my brother. Hey! So, unafanya mchezo tu. Something happened. Sasa, wewe umesema unataka tu 2000. Shikaje. Kwani umetoa wapi hizi pesa kweli? Bana, shikaje. Shikaje, kuonesha. Umetoa wapi hizi pesa? Sinauza kahawa. Sasa, hatu umeuza kahawa? Wewe baki na hizo na mimi nipigania hizi, si ndio? Nikae na hizi. Six. Umemo, yani ni kutupa umetupa tu. Hiyo sio bei yake. Lakini kwa sababu wewe ni mkeni, sasa kumlaumu. Lakini why you can make a very good sales. Zinaona mimi. Lakini at least sasa na isiwezi kukupatia kwa sababu najua watu wa kuchuna kahawa. Lazima tuwalipe. Na hata wale wamefanya kazi. Sasa pesa ya biashara tuwezi kukawana. Kwa hivyo leo tutakula kakuku. Wacha niwaangalie. Si tutakula kuku leo mama Brown. Wache nione, wewe sinala njaa. Wache kipeti yangu ikae. Wache nione huko kwa factory. Basi kama hata hakuna kakuku sinunataka kuota. Wao wache utalala njaa na wewe. Lala njaa. Lakini ugonyaga na pesa. Ugonyaga anapenda do. Hata ningejua ningemgonga vizuri. Hata sijamnyorosha hiyo do. Huyu acha tu nijifanyage mzuri. Naambua gwajua kuishi na kipofu, kukula na kipofu, uishi mahali vizuri. Wewe. Tu wewe, acha nimulalie moyo. Wewe. Nitakupiga kofi. Asimokola ni. Kitu angalia nyuma, unasikia? Ndio hii customer. Leta hii pesa. Leta mbe changu. Mama Brown, unajua mimi nyinyi ninawafungulia mastaka. Sasa mimi nimeomba msamaha kwa sababu kampuni ni yangu, factory ni. Ama ndio msamaha kwa hospitali. Sunaona hata mwenyewe usimeona amenidanganya na mimi. Sunaona hata na mimi amenidanganya. Sasa iko hivi. Bado. Hey. Nitakuja. Sawa sawa? Tutakuja. Kama ndio kazi mwendelea kufanya. Lakini pesa yangu ya mafuta. Hata wai usa tena. Hata wai usa. Pesa yangu ya mafuta sitoki hapa bila mafuta. Nimetoka mbetulosisi sasa nikaeka ngente. Sasa unaona tunauza hapa mafuta na wewe. Si umerupatiwa pesa zako wewe ondoka. Yaani mama unakaa unono yako una akili kubwa lakini una akili kubwa. Sasa akili kubwa na maana gani? Sasa niko hapa. Niko hapa na maana kampuni na mafuta. Motizo mwanangu. Nitaenda kukualipia biashara kama mafuta. Motizo hapa ndio motuko. Kule ndo kalanga hii. Mokule na kachumbani. Wenda.